Sisi tunasema, ukiwa sambamba na Uchumi TV, ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi. Ni mchango chanya katika huduma za bandari nchini. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hapa kwa madhumuni ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, naomba kwa namna ya pekee nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi na serikali yako ya awamu ya sita unayoongoza kwa dhamira ya dhati kabisa katika kuhakikisha kuwa huduma za sekta ya uchukuzi hususan zile za bandari zinatolewa katika viwango shindani na vya kimataifa. Na hilo ni kwa kuimarisha uendeshaji wa bandari zetu. Dhamira hii ya serikali inaongeza uwezo wa bandari zetu katika utoaji wa huduma kwa ufanisi, kupunguza gharama, kuinua uchumi ikiwa ni pamoja na ukuaji wa uwekezaji, biashara, kuongeza ajira, kuongeza mapato ya kodi na yasiyo ya kikodi, pamoja na kutumia ipasavyo fursa tulionayo ya kijiografia ya nchi yetu katika kanda Afrika Mashariki ya Kati, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, bandari zetu zinaendeshwa katika hali ya ushindani kama zilivyo bandari nyingine duniani. Mazingira hayo yanachagizwa na mabadiliko ya ukuaji wa sekta ya usafirishaji majini, teknolojia na ukuaji wa uchumi. Hivyo TPA kama taasisi iliyokasimishwa jukumu la umiliki, uendeshaji, uendelezaji na usimamizi wa bandari nchini ina jukumu la kutoa huduma sambamba na kasi ya mabadiliko hayo. Mheshimiwa Rais, katika kuendana na kasi ya mabadiliko hayo, moja ya mikakati ambayo imebainishwa katika mpango kabambe wa uendelezaji wa bandari Tanzania wa mwaka 2009 ambao ulifanyiwa marejeo mwaka 2022 ulitoa mapendekezo kwamba serikali itafute namna ambayo inaweza kufikia azma ya TPA kuwa mmiliki na mwendelezaji wa bandari nchini na kukasimisha shughuli za uendeshaji bandari kwa sekta binafsi ili kuishirikisha na kuongeza ufanisi wa bandari za Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuchukua hatua mbalimbali za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bado ufanisi wa utoaji huduma za bandari haujafikiwa viwango vya kimataifa. Hali ya sasa utendaji wa bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa ya kiwango cha chini ikilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, meli nyingi husubiri nangani kwa muda mrefu kabla ya kuhudumiwa. Mheshimiwa Rais, leo hii ninapoongea hapa tunazo meli 29 ambazo zinasubiri nangani zikisubiri kuingia bandarini, lakini katika gati 12 ambazo tunazo katika bandari ya Dar es Salaam tuna meli 12 zikihudumia. Mheshimiwa Rais, wastani wa meli kusubiri nangani ni siku 5 kwa kiwango cha chini na mpaka siku 10 ikilinganishwa na bandari za wenzetu kama Mombasa ambayo wastani wa meli kusubiri nangani kabla ya kuhudumiwa ni siku 1.25, lakini kwa bandari ya Durban ni siku 1.6. Mheshimiwa Rais, hili linatokana na kukosekana kwa uwekezaji mkubwa kwa muda mrefu ambao ungeweza kupelekea kuongeza idadi ya gati. Katika maana kwamba tunazo gati 12 tu bandari ya Dar es Salaam, lakini tunazo meli 30 ambazo zinasubiri kuingia. Maana yake ni kwamba ni lazima umalize kuhudumia meli zile kwa wakati ili uweze kuingiza meli nyingine. Mheshimiwa Rais, ufanisi huu mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali. Kwanza, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya tehama inayoweza kusomana, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari kwa ajili ya kuhifadhia shehena za mizigo, pamoja na uchache wa magati ambalo hilo nimelisema ambayo yanatumika kama maegesho ya meli. Mheshimiwa Rais, kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo teknolojia yake inabadilika mara kwa mara pia ni sababu inayosababisha changamoto kubwa za bandari ya Dar es Salaam ambayo inapelekea kuwa na gharama kubwa sana za utumiaji wa bandari hiyo. Mheshimiwa Rais, athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na meli kusubiri muda mrefu nangani, jambo ambalo linatokea mpaka sasa ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama za kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama ya meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takribani dola za Kimarekani 1025 ambayo ni sawa sawa na shilingi za Kitanzania milioni 58 kwa siku.
naomba nirudie hapa Mheshimiwa Rais, ni milioni 58 kila siku meli na ikiwa inasubiri nangani. Manake kwa meli 30 tulizonazo na fedha hizi zinalipwa kwa hela za kigeni, kwa meli 30 tulizonazo manake ni kwamba kwa mwezi mmoja tunalipa dola milioni 22.5 kutokana na meli kusubiri nangani. Na Mheshimiwa Rais, fedha hizi hulipwa na wale wasafirishaji wa mizigo. Katika maana kwamba unapoagiza mzigo wako, kwa mfano unaagiza gari, licha ya kulipia gharama za kusafirisha gari unapolitoa mpaka kufika Dar es Salaam, ni lazima ulipie katika kampuni ile ya meli gharama za kuisubirisha meli yao Dar es Salaam. Kwa hiyo badala ya CIF ya dola 2000 utalipa CIF ya dola 3500 kwa sababu inajulikana meli ikija katika bandari ya Dar es Salaam itasubiri. Kwa hiyo hilo linapelekea kuongeza gharama za kuitumia bandari yetu na kuifanya kukosa ushindani kulinganisha na bandari nyingine. Mheshimiwa Rais, pia muda wa kupakua gatini ni siku 5 kulinganishwa na siku 1 inayokubalika kimataifa, na hili kutokana na uduni wa vifaa tulivyonavyo. Lakini pia inapelekea meli kubwa kutokuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sababu huduma hutolewa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, hali hii inapelekea bandari yetu kuwa bandari inayolishwa na bandari nyingine, yani feeder port. Katika maana kwamba mzigo unaotoka kama ni mashariki ya kati au mashariki ya mbali au India, utapelekwa katika bandari ya Mombasa, baadaye ndio utaletwa katika bandari ya Dar es Salaam. Na hivyo kupelekea kwamba msafirishaji yoyote alipe mara mbili, tofauti na wenzetu ambao tunashindana nao. Mheshimiwa Rais, hali ya kukosekana kwa ufanisi pia inaongeza gharama katika mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka nje ya nchi, ukipitia katika bandari yetu kwenda katika nchi za jirani zinazotumia bandari hiyo ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama ya kusafirisha kasha moja kutoka nje ya nchi kwenda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinafikia takribani dola 12,000. Hii ni gharama kubwa sana ikilinganishwa na bandari shindani za Mombasa, Beira, Maputo na Durban, ambazo ni wastani wa nusu ya gharama ambazo tunatumia ukipitisha mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wa gharama za usafirishaji kwa mizigo ya ndani ni wastani wa takribani dola 6,000 kwa kasha, ambazo fedha hizo zinazolipwa hupelekwa kwa mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi wa kawaida. Kwamba chochote kilichosafirishwa kikabeba gharama kubwa, basi kila mwananchi hulipia gharama ile wakati ananunua bidhaa iliyosafirishwa. Gharama za kupitisha kasha au mzigo katika bandari tunazoshindana nazo ni wastani wa dola 3,500 na 4,000. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kuwa serikali pekee haitaweza kutatua changamoto zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam, kuanzia miaka 2000 serikali ilianza kushirikisha sekta binafsi na iliingia mkataba wa upangaji na uendeshaji, yani lease na concession agreement, na kampuni ya kimataifa ya uendeshaji wa vitengo vya makasha iliyokuwa ikijulikana kama TICS, ambayo ilikuwa chini ya kampuni ya Hutchison ya Hong Kong. Mkataba huo ulidumu kwa miaka 22 na kuanzia ambao ulianza mwaka 2000 hadi mwaka 2022, na kampuni hiyo ya TICS ilipewa haki ya kipekee ya kuendesha shughuli za kuhudumia makasha katika gati namba 8 mpaka gati namba 11 za bandari ya Dar es Salaam. Wakati huo TPA iliendelea kuendesha gati namba 0 mpaka 7 pamoja na gati ya mafuta KOJ na ile inayojulikana kama SBM. Mheshimiwa Rais, makampuni mengi yamekuwa yakionyesha nia ya kutaka kuendesha bandari ya Dar es Salaam. Lakini serikali kupitia TPA ili saini hati ya makubaliano na kampuni ya DP World kutokana na uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari Afrika, Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini na Kusini. Kampuni hiyo pia ina utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji katika maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kufika kwa walaji. Lakini pia tuliangalia kwamba inaendesha maeneo maalumu ya kiuchumi katika bandari zote ambazo wamekuwa kiziendesha. Lakini pia imefanya uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali ambayo yanatoa ajira kwa wazawa wa maeneo yale ambayo wanafanyia kazi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa makampuni mengine yaliwasilisha mapendekezo yao ya kuendesha bandari ya Dar es Salaam, yalionyesha nia ya kuwekeza bandari pekee na sio kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji au kutafuta masoko ya kimkakati katika maeneo usafirishaji wa mizigo. Pia baadhi ya makampuni hayakuwa na uzoefu wa kuendesha shughuli za bandari barani Afrika, wakati kampuni ya DP World inazo bandari 6
barani Afrika pekee na zaidi ya 68 sehemu nyingine duniani. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza mkakati wa serikali wa kuimarisha shughuli za bandari ya Dar es Salaam, muda mfupi ujao utashuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huo ni mkataba wa nchi mwenyeji, mkataba wa ukodishaji na uendeshaji wa gati 4 mpaka 7. Lakini pia kutakuwa na sehemu ambayo gati namba 0 hadi 3 zitaendeshwa pamoja kati ya TPA na kampuni ya DP World kwa shughuli za kibiashara na shughuli zile za serikali. Naomba kusisitiza kwamba mikataba hii haihusishi eneo lote la bandari ya Dar es Salaam wala bandari nyingine za Tanzania. Mheshimiwa Rais, niongezee hapo pia kwamba kwa upande wa gati namba 8 mpaka 11 tayari tumeshaanza mchakato wa kumpata mwendeshaji mwingine, na kama kutakuwa kuna sifa ambazo tunaziona ni bora zaidi, basi itakuwa ni sehemu nyingine ambayo itaendeshwa na mwekezaji mwingine na wala sio DP World. Mheshimiwa Rais, katika mikataba hii mitatu niliyoitaja, serikali itakuwa inapata ada na tozo kutoka kampuni ya DP World ambazo zitaongeza mapato yake na kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Rais, hapo awali serikali imekuwa ikitumia takribani 90% ya mapato yote yanayokusanywa katika uendeshaji wa maeneo yaliyokodishwa na kubakia na 10% tu. Katika maana kwamba tumekuwa tukikusanya fedha katika kila shilingi 100 tunayokusanya, basi ili kutoa zile huduma tunatumia shilingi 90 na shilingi 10 tu ndio ambayo serikali imekuwa ikisave. Hivyo kutokana na mikataba hii, serikali itaweza kubakia na zaidi ya 60% ya mapato yote kutokana na gharama zote za uendeshaji kwenda kwa kampuni ya DP World. Naomba kurudia hapa Mheshimiwa Rais kwamba tutakuwa tukibaki na 60% ya mapato yote ya maeneo ambayo tunayakodisha. Mheshimiwa Rais, faida ya mapato kwa serikali inayotokana na maboresho ya huduma za bandari kupitia uwekezaji huu pia itaonekana kwa kiwango cha juu na moja kwa moja kwenye ukusanyaji wa ushuru wa forodha unaokusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA pamoja na mamlaka nyingine za serikali zilizopewa majukumu ya kisheria ya kukusanya tozo, ushuru na ada mbalimbali katika shehena zinazohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, hapa nielezee kwamba kwa kawaida TRA atakusanya mapato kutokana na meli ambazo zimehudumiwa. Kwa hiyo tutakapoongeza ufanisi, badala ya kuhudumia meli 90 kwa mwezi, tukaweza kuhudumia meli 130, maana yake TRA atakusanya kodi katika meli 130 tofauti na ambapo anakusanya sasa hivi katika meli 90 ndani ya mwezi mmoja. Na hilo tunategemea kwamba mapato ya TRA yataongezeka kutoka shilingi trilioni 7.8 ambazo zinakusanywa katika eneo la bandari peke yake kwa mwaka 21-22 hadi kufikia trilioni 26.7 itakapofika mwaka 2032. Mheshimiwa Rais, ushirikishaji wa sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari sio kitu kipya kwa serikali na TPA. Aidha, uwekezaji huu utakaoenda kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii ni wa aina yake ambao pamoja na masuala mengine ya kitaalamu yaliyozingatia umezingatia pia changamoto za serikali kupitia TPA ambayo ilizipata wakati wa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya TIX ambayo muda wake ulikoma tarehe 31 Disemba 2022. Lakini pia tumezingatia maoni mbalimbali yaliyokuwa yakitolewa na wananchi wote. Mheshimiwa Rais, mikataba hiyo mitatu imezingatia masuala mbalimbali ndani yake kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Nikianza kutaja, moja, kuhusisha baadhi ya magati ya bandari ya Dar es Salaam na sio maeneo yote ya bandari ya Dar es Salaam. Pia haihusishi bandari nyingine za mwambao wa maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Asante. Pili, mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia.
Mheshimiwa Rais, watumishi wa sasa wa TPA pia watakuwa na nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kampuni ya DP World. Kwa hiyo hakuna atakayepoteza kazi. Jingine, Mheshimiwa Rais, jukumu la ulinzi na usalama katika eneo la bandari na yale yaliyokodishwa kwa kampuni ya DP World yataendelea kubaki chini ya serikali. Jingine, mwekezaji atalipa kodi zote za serikali kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Jingine, Mheshimiwa Rais, sheria za Tanzania ndizo zitakazotumika katika utekelezaji wa mkataba huu, mikataba yote hii. Lakini pia mkataba huu utatoa fursa kwa Tanzania kushiriki katika uwekezaji huu kupitia vifungu vya sheria vinavyolinda maudhui ya ndani, yani local content. Mheshimiwa Rais, serikali itakuwa na haki ya kujiondoa katika mkataba huu pale itakapoona inabidi kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii kueleza japo kwa ufupi manufaa ya uwekezaji huu kwa serikali na TPA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, la kwanza ni kuongeza ufanisi wa huduma zitakazotolewa kwa meli na shehena. Hali hii itavutia meli nyingi na shehena kubwa kupita katika bandari ya Dar es Salaam. Pili, uboreshaji wa huduma za bandari kwa kupunguza muda wa kuchakata nyaraka, ambapo kampuni ya DP World itatumia mifumo ya kisasa ya tehama ya bandari itakayofungamanishwa na wadau wote wa bandari. Mheshimiwa Rais, kutakuwa kuna kuongezeka kwa mapato ya serikali hususan ya ushuru wa forodha kufuatia ongezeko la shehena na meli, pamoja na udhibiti wa udanganyifu kupitia mifumo ya kisasa ambayo itasimikwa na kampuni ya DP World na kuunganishwa na mifumo ya serikali hususan ule wa mamlaka mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Rais, pia kutaiongezea TPA uzoefu na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi na Watanzania katika uendeshaji wa bandari kwa viwango vya kimataifa. Utaimarisha nafasi ya ushindani wa bandari ya Dar es Salaam kikanda na kimataifa. Utatoa ajira kwa watumishi wa TPA na ajira mpya kwa Watanzania kufuatia kupanuka kwa wigo wa shughuli za uendeshaji wa bandari. Lakini pia kutapunguza gharama za kusafirisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Hii, Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu kampuni ya DP World inayo kampuni ya meli inayoitwa PA ndio ambayo ina jumla ya meli 400. Maana yake ni kwamba sasa meli hizi zitaweza kufanya safari za moja kwa moja kuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia siku za kusafirisha mzigo tunategemea kutoka Mashariki ya Kati zitapungua kutoka siku 30 hadi siku 15. Lakini jingine kubwa litachochea ukuaji wa sekta nyingine za uchukuzi kama vile reli, ambayo tunajenga reli yetu ya SGR ambayo inahitaji mzigo mkubwa, na barabara kutokana na kuongezeka kwa shehena zitakazosafirishwa kutoka bandarini kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, jingine ni kwamba tunategemea uwekezaji huu utachagiza na kuchochea shughuli nyingine za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, usafirishaji wa madini pamoja na biashara. Mheshimiwa Rais, kwa umuhimu na uzito wa kipekee kabisa, naomba kutoa rai kwa Watanzania wote wa sekta zote ikiwemo binafsi kujipanga na kuhakikisha kuwa wanatumia vyema fursa mbalimbali zitakazojitokeza kufuatia uwekezaji huu, ikiwemo usafirishaji wa mizigo kutoka bandarini, utengenezaji wa vifungashio na vifaa mbalimbali vya kuhudumia mizigo, pamoja na huduma za kuongeza thamani katika ambazo katika mikataba hii ya uwekezaji serikali imehakikisha fursa wanapewa wazawa. Mheshimiwa Rais, hatutegemei kufunga biashara zozote za wazawa ambazo zinaendelea na zina relation na bandari. Kwa mfano ICDs au ICDV. Mkataba huu haupelekei kufanya kitu chochote cha namna hiyo. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu wa kihistoria ni mwanzo wa safari ndefu ya uwekezaji wa kimkakati ambao tunategemea kufanya katika maeneo mengine yaliyofungamanishwa na shughuli za kibandari, kama vile kuwa na kanda huru za kiuchumi, yani free economic zone, katika eneo la bandari kavu ya Kwala Vigwaza mkoani Pwani, ambapo pia zitafanyika shughuli mbalimbali ikiwemo ile ya kuongeza thamani za bidhaa za ndani na za nje ya nchi, na baadaye kuzisafirisha kupitia bandari zetu au njia nyingine zote za usafirishaji kwenda kwenye masoko ya ndani na ya nje. Uwekezaji huu wa kimkakati unaendelea kufanywa na serikali kupitia TPA unatarajiwa pia kutoa suluhisho la changamoto za muda mrefu
kwa wakulima, wafugaji, wazalishaji mbalimbali na kuwafungulia fursa za masoko ya uhakika ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, katika kuhitimisha, naomba kwa dhati kabisa nikufikishie wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako ya awamu ya sita shukrani za dhati kutoka kwa bodi ya wakurugenzi na management ya TPA kwa kutusimamia, kutuwezesha na kutuongoza vyema katika kutekeleza dira hii ya kimapinduzi kwenye sekta ya uchukuzi hususan ya bandari. Tunapenda kuhakikishia kwamba sisi TPA tupo tayari kabisa kusimamia kamilifu kwa weledi na kwa uzalendo mkubwa utekelezaji wa mikataba hii ili kuhakikisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote wanaendelea kunufaika na matokeo ya uwekezaji huu wa kampuni ya DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.